Tukiendelea, wito umetolewa kwa serikali pamoja na Wakenya kukumbatia watoto ambao huzurura mitaani kwani wao hupitia changamoto kabambe. Wito huu umetolewa na kundi la wanahabari wanawake kutoka kaunti ya Kirinyaga wakati wa kuwatembelea na kuwatunuku watoto hawa maeneo ya Ngurubani Mwea, huku wakiwatunuku kwa vyakula na mavazi. Vile vile tume ya msalaba mwekundu imesema kuwa idadi kubwa ya watoto wa mtaani ni wa kiume wakidai wametengwa. Na yale mambo yanafanya ni kuinua maisha ya hata kama sisi ni vijana wale wadogo ambao wamesahulika kwa mitaani yetu, lakini tunajua ni watoto wametoka kwa familia na ambao tungependa kuambia kwanza tu wanawajumuisha pamoja kwa kama familia ya Kirinyaga Queen. Kwa hivyo kama familia ya National Irrigation Authority, pia manager wetu aliweza kutoa mchango ndio tusaidiane kwa pamoja kuinua na kulisha familia hata kama ni wa mtaani. So to the Kirinyaga Queen Media, Mungu awabariki sana. Hata kuchukua hiyo nafasi ya kutembelea hawa watoto wa mtaa wa Ngurubani. Wakati kama huu jana kumekuwa na mvua mingi hapa Ngurubani, na watoto wengine wanaona wengine wamenyeshewa. Mumewaletea manguo, mumewaletea chakula, mumewaletea kitu ya kukunywa, wanakunywa maji sasa. And that is the what we call brotherhood and sisterhood. This is a challenge and we are put even to the rockers na kuonyesha hawa watoto ni wetu and they belong to us na tunavaa kuwapenda. We must incorporate them kwa sababu hawa ni watoto wametoka kwa familia kama sisi. Na siku ya leo ama kile mimi mwenyewe nimeona kuna wasichana wengi sana ambao wako kwa streets, na saizi tunaongea most of them wako na mimba na ni mimba za mapema. Ukiangalia hata hawajafikisha 15 ya hawajafikisha 18 years na already wako na mimba. Kwa hivyo kile mimi ningetaka kuuliza serikali ya county government ni kwamba wahakikishe ya kwamba hao watoto wako streets, kama hao wasichana wako na mimba, wanaweza tumia hata wale CHPs wawafikie na wawaelezee njia maybe za kupanga uzazi na ama ku abstain and all that, at least to minimize that early pregnancies.